Nataka leo tushughulikie mipaka iliyowekwa katika ulimwengu wa roho. Mipaka hii inaweza kuwekwa kiroho na kimwili ukabaki usogee. Ulimwengu wa roho ikifungwa, maana yake ulimwengu wa damu na nyama nayo imefungwa. Kwa maana hiyo, kila kitu ambacho unakutana nacho kinaanza katika ulimwengu wa roho. Sema ulimwengu wa roho. Na nataka leo nikupeleke kwenye ulimwengu wa roho. Zile mipaka iliyofungwa usipite, nataka tukavuke boda tuende ng'ambo ya pili. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo kuna mipaka inaweza kuwekwa kiroho. Juzi tumesema kuna mabango unaweza kuwekewa, yale mabango yakakutangaza katika ulimwengu wa roho. Na yanapokutangaza katika ulimwengu wa roho, kila mahali unakokwenda ulimwengu wa roho wanajua wewe ni nani. Kama wamekufungia kwenye madeni, kama wamekufunga usijenge, kama wamefunga usiabudu Mungu, usiwe na roho wa kimungu, maana yake popote unapokanyaga unatambulika kwa ishara na alama walizokuwekea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unashangaa usogei. Na hii kwa watu wanaotumika katika ufalme wa shetani au wachawi wao wakikutana wao kwa wao hawahitaji kuulizana, kwa sababu wana nembo na wanafahamiana. Nataka nikwambie leo tukivunja boda, kuna vitu utafikia ambao utashindwa kuelewa umefikiaje. Sema fire. Sema kila boda niliyowekewa kiroho lazima ivunjike. Sema amen. Mipaka inaweza kuwekewa katika ulimwengu wa roho na mizimu wachawi au mizimu ya kwenu. Kuwa hii familia isivuke hapa, au huyu mtu asivuke hapa, au mtu huyu afuate misingi ya kwetu, au mipaka inayozunguka hapa asivuke. Mipaka iliyozunguka kitu au kuzuia inaweza kuwa ukuta, inaweza ikawa bahari, inaweza ikawa kitu chochote kinachokuzuia. Kwenye familia uliotoka kuna misingi. Sema kuna misingi ambaye kimwili haionekani. Kwenye boma uliopo ina misingi, inakuta ambayo ina control familia. Kila mahali katika ulimwengu wa roho, kila binadamu ana kuta zake anazowekewa ili asivuke. Lakini kama ishivyo Bwana, lazima leo uvuke. Sema kila ukuta niliowekewa lazima ivunjike. Sema kwa sababu lazima ivunjike. Yaani hapo ulipo kuna vitu vinakuzuia, havikupi upige hatua, havikupi ufike mahali fulani. Unajitahidi kadri uwezavyo, lakini kuna vitu umeshindwa kufikia. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho iko nguvu inakuzuia. Wamekuwekea ukuta kwamba mwisho wako ni hapa, mwisho wa ufugaji ni hapa, mwisho wa afya ni hapa, mwisho wa kusomesha ni hapa. Na hata kama watasomesha, mwisho wao ni kwenye ulevi. Nataka nitangaze kila ukuta uliowekewa tunaenda kuangusha jioni ya leo. Wangapi wanasema kila nilichowekewa kianguke? Una imani tuangushe? Una imani tuangushe? Unashangaa unabeba mimba, wameweka kuta kwamba mimba hii isizaliwe. Tunaweka ukuta, asizae, asipakate, asiwe mtu wa namna hii, asiwe mtu wa baraka. Aishivyo Bwana kwenye madhabahu, kuna moto na usikia mahali hapa. Tunakwenda kuangusha kuta, tunakwenda kung'oa visiki ili Bwana wa utukufu akupeleke ng'ambo ya pili. Sema basi fire. Sema fire. Kitabu kile cha Zaburi 111 mstari wa 3 anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Manake misingi ikiharibika, vitu haviendi. Mtazunguka katika safari muda mrefu, utachoka. Kuna misingi katika ulimwengu wa roho na kuna misingi katika ulimwengu wa damu na nyama. Mungu anaposema misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Manake ikishaharibika huwezi tena, lazima urudi tena uanze kujenga misingi kwa upya. Ziko familia zimebomoka, ziko familia misingi imeharibika, ziko familia wamejengewa misingi ambayo sio mizuri. Nataka nitamke hapa, yuko dada moja, yuko kijana moja, kuna misingi ikivunjika, kuna habari njema inakuja. Sema kila msingi niliowekewa tunakwenda kuvunja jioni ya leo.
Una imani? Sema kila msingi niliowekewa inakwenda kuvunjika, na ikivunjika naenda ng'ambo ya pili. Nataka nikuvushe boda mwanangu, nataka nikuvushe boda mwanangu. Kila aliyekuzuia atakuona ng'ambo ya pili. Kila aliyesema uendi atakukuta unakwenda. Kila aliyetangaza utakuwa mtu atakukuta unakuwa mtu. Kila aliyetangaza kwenu ni ovyo ataikuta kwenu kunachipuka. Sijui kama naongea na watu watatu, sijui kama naongea na watu wawili. Guse mwenzako mwambie kuna misingi tunakwenda kuvunja jioni ya leo. Kila kitu kilichojengwa ili uteseke ubakie hapa hapo, ninakwenda kuvunja leo kupitia mamlaka niliyopewa na Yesu. Alafu mtu ambaye alikuwa na huzuni aanze kucheka. Mtu ambaye alikuwa ananyongwa usiku aanze kushangilia. Mtu aliyetelekezwa atafuta acheze kama ndama, afurahi kama ndama. Sema chochote kinachonizuia kiniachie. Una imani kweli? Una imani kweli? Una imani kweli? Sema chochote kinachonizuia kinipishe niende. Na tutaomba. Ni amri. Ni amri. Mwanangu acha uoga. Ni amri. Sema leo naacha uoga. Yeyote anayenizuia, katapila atapita leo mbele yake. Kuna watu wananielewa kweli hapa? Yeyote ambaye amejifunza kukuwekea ukuta, kukuzuia ili ubakie hapa hapo, nataka nimtangazie hata jua saa ngapi umenyanyuka, utapaa kama tai, halafu ukuta aliokujengea itamwangukia yeye. Sema kila ukuta niliojengewa unaenda kuwadondokea maadui zangu. Una imani? Una imani? Nasikia kelele za safujo kwenye ulimwengu wa roho. Nasikia maadui wanaangukiwa na kuta walizokujengea. Nasikia pepo zikilia. Nasikia wachawi wakilia. Nasikia magonjwa ikilia. Nasikia laana ikilia. Nasikia misingi ya kuzimu ikilia. Wako wapi watatu wanaosema kuta zinadondoka? Sema fire. Sema yeyote anayenizuia atadondokewa na ukuta. Aliyeiba nafsi yake akaweka shimoni, leo nakutoa kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Anayetangaza kifo chako, kifo kitamuandama yeye. Anayechimba kaburi lako, kaburi ataingia yeye. Anayetangaza kilio kwako, machozi naona yakiingia kwake sio kwako. Sema kila msingi niliojengewa idondoke. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho mmetembea kwa spidi, mmekuta kitu kinachowazuia hapa. Unabaki tu unasukuma miaka yote. Kazi, maisha ni yale yale. Hupigi hatua. Leo tukivunja pap, unafikia kazi yako, unafikia ndoa yako, unafikia afya yako, mume wako anafikiwa, baraka zinakufikia. Sema kila aliyeniteka kwa njia yoyote, moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Moto unawaka. Kila anayenitega, kila anayenitafuta, fire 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 fire. Siondoki hapa kama nilivyokuja. Yeyote anayekuja nyumbani kwangu, anaingia kitandani kwangu, hicho kitanda kitakuwa moto. Hilo lango litakuwa moto. Ardhi itakuwa moto. Ulimwengu wa roho itakuwa moto. Piga kelele, sema fire, sema fire, sema fire. Wangapo wanasema naenda viwango vingine? Kitabu kile cha Mithali 8:29 hadi 30 anasema hivi. Alipoipa bahari mipaka yake, kwamba maji yasiasi amri yake. Alipoiagiza misingi ya nchi. Kuna misingi ya mababu. Kama Mungu aliagiza bahari kwa neno tu, akasema ewe bahari, mwisho wako ni hapa, akawekewa msingi.
vizazi tulikotoka kuna misingi tumewekewa. Kuna watu mnafuata misingi ya mababu na mabibi. Kuna watu maisha yenu hayana tofauti na mababu yaliyopita. Misingi ya mateso, misingi ya madeni, misingi ya magonjwa, misingi ya kukataliwa, dharau, vyovyote vile. Nataka nitangaze, anayekudharau hata kudharau tena. Tunavunja msingi wa kidharauliwa. Sema kila msingi wa kudharauliwa nakataa. Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Sema kila msingi tunakwenda kuvunja. Vuka boda. Vuka boda. Nasikia ndani kwangu kabla ya miezi miwili kuisha, Mungu atakuvusha boda. Alafu wote waliokushikilia watashangaa, Glory amevukaje? Na kata kamba za mauti, na kata kamba za kuzimu. Vuka nenda ng'ambo ya pili. Kuna mtu umewekewa msingi, kuzaa kwako ni shida. Wacheu wanajua hili. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho umechorewa na mipaka. Uvuki. Wengine mmechorewa mipaka ya kucheleweshewa. Sema nakataa kuchelewa. Sema nakataa kuwa msindikizaji. Yaani wewe kwa kila kitu sindikiza. Afya sindikiza. Ufugaji sindikiza. Uchumi sindikiza. Wokovu wenyewe ulionao unahonga, sindikiza. Maombi yangu kwenye ibada ya leo, ulikotoka na kama unasema kwa niaba ya familia, misingi ikivunjika, labda mmoja atasimama kuvunja hizo misingi. Hata kama imewekwa na babu na mjomba na nani, wameweka kwa namna yote ile, au mtu amekwenda kwa mganga akakuwekea msingi, akasema hautapita hapa. Ninataka nitangaze nikiwa hapa, hata kama anayekushughulikia akakujengea ukuta, yuko kwenye hiyo boma, anakujengea ukuta usionekane. Kama yuko kwenye hiyo familia, kama ni ndugu, kama ni rafiki, aishivyo Mungu ninayemtumikia, nikiwa hapa, apofushwe macho, achanganyikiwe, akose mwelekeo, na ikibidi aropoke. Sema aropoke.